Anito. Ho, eh. Eish, bana. Eh, bro, manze. Uko shuwa ni Hope? Na huu mwenye tukona ya hapa, bro, itui Hope. Anaitua nani? Anaitua Njeri. Eh, misi mjui. Walai. Olo. Paseni aje mkobie, mkofiti. Eh, bana, jo, we're back again here with another banger video, bana, jo. Kwa majina, jitanga mtuta sonko, unaitua nani? Hope. Hope. Yeah. Eh, jo, na nimepata na Hope tu akiwalk. Akiwalk tu kuivi, alafu jo, nimeona venye tu, yani. Eh, jo, nakaa tu mari safi, alafu. Jo, mi kaa boy child. Jo, mi nye tu sizi kudanganya, unakaa tu fiti. Sindio? Yeah, asanti. Eh, jo, na umeniambi una date, sindio? Eh, mina date. Mm-hmm. So, like, umeniambi uko 100% sure that you're not been playing. Sick all that percent sure. Kisiru kome ni convince that you hawezi kuna chezwa. See call that sure. But watakuwa sure. Eh. Okay. So we what we'll do, eh? So suko familia na loyalty test. Umeko kizuwa church. Ulikuwa dhani itakaja kuwa penia? Ah, sikuwa jua. Eh? Sikuwa jua. For real? Yeah. Okay, utanipea tu namba boy wako. Alafu tujue ama kuna vile unachezwa. Anaitwa nani? Brayo. Brayo. Ako wapi? Ako huku Kiambu Stiri. Ai. Huu atakuwa Brayo wetu wa pili kumfanyia loyal. Just hope atakuwa loyal kama huo Brayo mwingine. Ah, okay. Okay. So acha tupige tu tujue ama unacheza, si ndio? Bana. So guys, acha tusikie ama Brayo anamcheza. Imeingia. Hello. Oya bro, ni aje? Poa. Poa, mimi najita mtoto wa Sonko. Na kuanga YouTuber kiplani. Aha. Bado na kuanga full time romantic. Nimepatana na manzi yako hapo hivi taa, alikuwa tu mashughuli zake akiwa na ubishti wake. Akaniambia umekuwa mkidate. Ni ukweli ama ni uongo? Akaniambia mnakuanga mkidate. So like anataka ku mention jina lake. Ndio ezinajua mako tu peke yake ama utakuwa tu kama tu wale tu mabrayo wengine. Anaitwa Hope. Ho eh. Is bana. Eh bro manze. Uko shuwa ni Hope? Na huyo mwenye tuko naye hapa bro aitwi Hope. Anaitwa nani? Anaitwa Njeri. Eh, misi mjui. Walai. Olo. Walai bro, umepita hii loyalty test manze. Utaongea na yeye, hebu ongea na yeye kwa hapa. Hello. Hello. Hello, mambo. Ni Hope. Ama uli expect nani? Nani mwingine tena. Wow, bro, manze, jo, big up yourself, man. Eh bana unene bado wende usubscribe hapo hivyo mtoto wa Sonko. Wazi jo na usimcheze manze, si ndio? Haina wazi. Eh jo. Hawezi si ndio? Unaweza mwambia aje jua kwa hapa. Mwambie tu kwa kamenje. Nampenda. Nampenda na utamwambia aje? Nampenda pia. So bro, asanti sana. Eh bana, asanti pia kwa kupikoli yetu na kukuwa msemu loyal. Bana jo, nimebambika tena sana. Wazi. Oh, so na feel aje? Na feel poa. Walai? Yeah. Just so imejua like you're the only one. Yeah. So ulikuwa na plan kumuacha ama? Aizi, sijai plan kitu kaa hiyo. Walai? Yeah. Eh. Kwa hivyo anakuanga tu mfiti. Sekta tu zote. Mm. Kote kote, sindio? Yeah. Wazi jo, mimi nimebambika sana, thanks for your time. Okay. Takaa nimekuambush. Mm-hmm. Eh bana, ambia wasi wa subscribe hapo. Okay, subscribe to the YouTube channel. Yep. Mtoto wa Sonko. Yes, bana. Bana. Wazi jo, tunabambika sana. Aye. Thanks for your time, sindio? Okay. Wazi. Nice time. Yes bana, and that was it. Na tuendelee ku sanitize the streets hapo hivi bana. And if you're new to this place, please kama kawa kama down. Make sure you subscribe, bana, and also do not forget to follow us on our social medias. Apple YG, Najita Mtoto wa Sonko.
Bana, the guy behind the scenes anajita Deki Derek, na bado kuna mwingine anaitangolexia number 8. Bana, mbambika sana, sindio?